Kuna kijana amesimama hapa ambaye ni mbunge wa EALA. Ningetaka tu asimame mahali yako, Karobi ya yule. Yule kijana ulimpatia kazi na ni kijana hustler. Hata suti yake ya kwanza ya kuapishwa tulichanga huyu. Wewe ukampatia nafasi aende ashikilie Kenya mzima katika bunge la EALA. Situmpigie rais makofi. Lakini wale wengine pande ile ingine, wakati waliona hiyo nafasi, walileta watoto wao. Sasa sahi wameanza kufanya maandamano, watoto wao wakiwa mbali, wanatumia watoto wetu vibaya, atuwaendelee kufanya maandamano. Sisi tunasema, tuulize vijana, musikubali kuingia katika maandamano, the country is in control, our president is in control. Na tunakushukuru sana kwa kutupatia Eric G ambayo umempatia kazi ya mentoring the vijana wa county, vijana wa Kenya. Alinipeleka kwa mulima na tuliombea Kenya. Na tunaombea chiote tukisema uongozi wako rais, tunaushika na tutaendelea kushikana na wewe mpaka Kenya yetu iwe bora zaidi kuliko mahali iko.